Ya mpenzi mtazamaji, tena kubali zangu salamu ambazo nazileta kwako masaa kama haya, nikitumai kwamba uko mzima na Mwenyezi Mungu amelipa gharama wewe kuwa jinsi ambavyo ulivyo leo. Leo nimekuja kwa swala zito sana hapa. Sijakuja na swala la pesa mtu kuragahiwa, lakini kuna wengi ambao wako kwa inbox yangu wakitaka kuyaweka mambo wazi, jinsi ambavyo mapenzi yamewatenda na jinsi ambavyo ndoa imewatenda. Hivyo kaa kidete kwenye channel yetu ya Prophecy Audiovisual, usisahau kusubscribe, kwa maana hapa hautapoeka. Nimekuja hapa kuwakilisha familia moja ya Peter Karisco ambaye anajulikana kama mwana wa Meli. Mwana wa Meli amekuwa akifanya kazi ya udeleva pale nchi ya Saudia, na amekuwa kishikwa shikwa, mara leo ameshikwa, kesho ameshikwa. Makosa ni kwamba anaitrefiana na kazi ya embassy. Yasemekana kwamba wengi wana ambao huko Saudia na wamepitia matezo mengi, Peter Karisco ambaye ni mwana wa Meli amekuwa akiwasaidia sana kutoka ndani na wengine kuja Kenya, yani amekuwa kama msamaria mwema. Jambo hili yasemekana kwamba halijakuwa sawa kwa wale ambao ni wasimamizi wa embassy ya Kenya, na inasemekana kwamba wamechangia Peter yeye kuwekwa ndani. Ni mama ambayo tunayasikia, lakini hapa katika Mamungusi TV bado hatujathibitisha ujumbe jinsi ambavyo tumeupata kwamba kwa sasa hivi Peter Karisco alikamatwa mwezi mmoja umepita na yupo ndani, na yasemekana kwamba tetesi ni kwamba hajasomewa mashtaka tangu yeye kufungiwa kule kwa jela. Wacha ni kuunganishi moja kwa moja na familia yake Peter Karisco, usikie maoni yao ni yapi na alama zao ni zipi, na wanaomba kwamba serikali ipate kuchukua hatua ya kumsaidia mwanao, hata kama ni kurudi nyumbani. Itakuwa ni jambo la kuwapa pumziko kidogo, na kama mzee babaka amesema kwamba halali na ajui ni nini ambacho anaweza kasungumza, kwa sababu mwanawe kweli ndiye tegemeo, ndiye ambaye anafanya wanapata mkate kule. Moja kwa moja anakupeleka Bakapusia, mara ambapo familia ya Peter Karisco ipo. Hello, naongea na nani? Mimi naitwa Joaki Mongidi. Aha. Ni nduguye Peter Karisco ambaye anaitwa kwa jina lingine mwana wa Meli Onyango. Okay. Aha. Ndio. Ni mwana wa Meli huyo ambaye yuko Saudia? Ni mwana wa Meli ambaye yuko nchini Saudia. Yes. Ambaye aliondoka hapa mwaka wa 2017. Aha. Amekuwa akifanya kazi kule nchini Saudia. Okay. Yeye amekuwa driver. Amekuwa akifanya kazi ya udereva kule Saudia. Ndio. Okay. Sasa mwezi mmoja na kitu ambao umepita. Aha. Alitupigia simu akituambia kwamba ameshikwa kule Saudia. Kule Saudia. Ameshikwa kule boda ama ameshikwa Saudia ndani akifanya kazi? Ndani, wakati akiwa ndani akifanya kazi. Makosa ni nini? Makosa anasema hakuelezewa makosa. Yes. Na hayuko hajapelekwa kotini. Aha. Yuko mahali ambapo amezuiliwa saizi mwezi mmoja umepita na haambiwi makosa yake. Mwezi mmoja paka sasa hajasomewa makosa na amezuiliwa tu. Amezuiliwa tu. Amezuiliwa na embassy ya Kenya, ya Saudi ama ya wapi? Ya, alituambia kwamba amezuiliwa na embassy ya Kenya. Mhm. Kule nchini Saudia. Umesema makosa hajulikani. Makosa haijulikani, hatujaambiwa makosa. Mm-hmm. Hakuna mtu yeyote ambaye wa serikali ama embassy ambaye ametupigia simu akatuambia mtoto wenu ako na shida hii ama ameshikwa kwa sababu hii. Na hata hatujapata mawasiliano yoyote kutoka kwa mtu yeyote. Okay. Yeye tu peke yake ndiye amewahi tupigia simu. Okay. Ndio. Hivi tuseme amekaa kule for how long? Kukaa ndani kule Saudia, kule Saudia amekaa. Saudia amekaa kuanzia mwaka 2017. Ndio. Lakini kuna tetesi kwamba mwana wa Meli wanasaidia watu sana kule Saudia, wale ambao wako na changamoto. Sijui kama mwalijua hilo. Ni ukweli. Mhm. Yeye kuna wakati huwa wakati amepata hata message ama kitu yoyote kwa mtandao. Mhm. Huwa anahakikisha kwamba kitu yoyote mbaya ama kitu jambo lolote ambalo limefanyikia Mkenya. Mhm. Hakikisha ya kwamba amefanya bidii kama hata kama ni kupiga simu. Mhm. Apige simu na aelezewe maelezo kamili. Mhm. Na aweze kusaidia huyo
au ama huyu ambaye ako na tatizo. Okay. Kuna wakati mmoja alinieleza ya kwamba kuna wasichana ambao walikuwa wamezua rapture kule mjini Riyadh. Yes. Na akawafikia wakatupwa nje na akawafikia wakati aliwafikia akawasaidia kuconnect na wasichana wengine wa Kenya. Yes. Wakaenda kulala kwao. Aha. So kupitia hiyo njia pia ndio wanasaidia. Yaani anahakikisha kwamba Mkenya yeyote ambaye yuko nchini Saudia apati tatizo. Wakati yuko kule. Hivyo tuseme kando na kesi ambayo kinaendelea sasa, amekuwa mtu wa utu sana na haswa hataki kuwa na mtu wa kwao akipitia matatizo. Hiyo ni kweli. Ameanza tabia hiyo. Okay. Tuseme ni hurricane tabia, ameanza amekuwa kusaidia nyumbani ame kule ndio ameona watu wetu wanasaidika sana. Yaani vipi? Nyumbani mwana, mwana wa Mary Peter Kalisto akiwa hapa nyumbani. Yes. Amekuwa akisaidia watu kwa shughuli tofauti tofauti, hata tukiwa na vyama huku nyumbani. Kuna vyama ambazo amekuwa ndani na yeye kazi yake imekuwa ni kazi ya community sana sana sana. Najua nafikiri ndio hiyo spirit iko ndani mwake, hata wakati amefika huko labda alifikiria pia huko ni kama Kenya. Ili aweze kusaidia watu. Amekuwa akifanya kazi ya kusaidia community sana. So tuseme Peter Kalisto ni mtu wa watu. Peter Kalisto ni mtu wa watu. Yes. Na hili hata wale watu ambao wanaishi nchini kule Saudia wanaweza bear witness. Okay. Ya kwamba amesaidia wengi. Okay. Ndio. Sijui kama mimi huwa sana sana nafuatilia mambo ya Saudia sana, na najua kwamba kuna mara moja mbili amewahi fungiwa tena shughuli kama, yani njia kama hii tu amekuwa akishikwa leo atoka ndani. Sijui kama unalijua hiyo. Ndio na najua, nakumbuka wakati huo ndivyo nimekueleza kwamba kuna wakati alikuwa amesaidia wasichana wengine. Yes. Na hapo najua kuna watu ambao hawakusikia vizuri ya kwamba labda amefanya kazi ambayo ni yake. Aha. ya embassy, labda ndio sababu ikawa ya kwamba amekamatwa tena akawekwa ndani, na kule ndani wakati aliwekwa hakupatikana na makosa yoyote ya kuvunja sheria. Yes. Ndugu yangu, makosa akatoka. Asante kwa kunifikia, lakini kuna vile naweza nilete ni kidogo ndo tujue kwamba ni wapi ni embassy imefeli, ni nani amefeli, na ikiwa kama mtu anafanya kazi nzuri kama hiyo kusaidia wanetu wala ambao wako nje za nje kama aswa kama Saudia, makosa ni yepi kwamba embassy inahusika paka aje kuwa kwamba amewekwa ndani? Je, unaona kama embassy ya Kenya wala ambao wako pale wanahusika na kufungwa kwake Peter Kalisto? Kidogo tunaweza sema ndio. Kidogo tunaweza sema la. Sasa haibainiki kabisa, lakini kulingana na hali hivyo tunaweza sema ndio, kwa sababu yuko pale na aliwekwa pale kulingana na embassy ya Kenya. Okay, so embassy imehusika kwa njia moja ama nyingine. Kuna huo uwezekano. Wewe yule ambaye ako pale Peter Kalisto ni ndugu yako? Ndio. Wewe sasa ni kama Peter Kalisto kabisa? Sasa mimi ni kama Peter Kalisto. Utendaji wa kazi ya embassy kule Saudia, wewe unaujua vipi kwamba kazi embassy yetu ya Kenya ni jinsi gani ambapo yafanya kazi? Je, ikiwa kwamba Peter Kalisto amekuwa akishughulikia hawa watu embassy, sijui kweli kazi yao ni ipi, wewe utendaji wa kazi wa embassy ya Kenya kule Saudia unaujua vipi? Siwezi tambua sana utendaji kazi, maana mimi siko nchini Saudia. Yes. Mimi niko nchini Kenya. Aha. Lakini kuna wakati ambapo nimesikia kwa vyombo vya habari. Yes. Kwamba utendaji kazi wa embassy labda hautendi kazi vilivyo. Yes. Labda umetelekeza. Aha. Majukumu. Aha. Lakini lile jambo ambalo ningependa kuomba, wakati embassy iko mahali. Yes. Nchi ya ugeni. Hiyo ni nchi, hapo ni mahali nchi ya hao watu. Tuseme kwa mfano embassy ya Kenya kule nchini Saudia. Aha. Ukifika hapo unafaa kuwa umefika Kenya. Yes. Wa Kenya wanafaa kupendwa na utendakazi wa embassy. Okay. Nao pia wapende embassy yao. Wakifanya hivyo kwa ushirikiano ule,
Ndiposa watu nchini Saudia hawatanyanyaswa. Yes. Watu nchini Saudia wataishi kwa amani na upendo. Aha. Maana nchi yao inawashughulikia vilivyo. Okay. Ndio. Asante. Sasa nina swali moja mbili tatu nimalize, lakini ningependa kujua kama kuna yeyote hapo, kama kuna ndugu yako, dada yako, kama baba yupo, ningependa kuzungumza mtu mmoja zaidi, lakini kwa nataka kujua kwamba kabisa wewe huyo najua ni ndugu yako, ndio maana tena umepiga simu, umeona kwamba kwa sababu tunafuatilia sana mambo ya nchi za nje, umeona ni vizuri upate kupiga ripoti kwamba ndugu huyo kweli yuko mashakani. Ni nini hasa ambacho kinaweza kikapelekea kwamba Peter Kalisto amekuwa ndani, kulingana na kukisia kwako ama kulingana na ile ripoti ambayo umepata, ni nini ambacho kimemfanya akaiko ndani? Mimi lile jambo ambalo labda ninaweza fikiria, kuna wakati Peter Kalisto amekuwa on live TV hapa Kenya. Yes. Alikuwa kwa mahojiano na labda sasa nashindwa labda kama kuna venye aliongea katika hali ya utendakazi wa embassy. Aha. Ndiposa sasa akapatwa na hilo tatizo. Okay. Yes. So kuna mahali ambapo ameongea katika hiyo live akauza embassy. Ya aliongea kuhusu utendakazi na akaongea mambo ya Saudia. Yaani kwa utendakazi mbaya na unyanyasaji labda kitu kama hicho. Kule nchini Saudia. Yes. Na ikawa ya kwamba akiwa anatoa ushauri katika embassy yetu hiyo inasaidia wa Kenya kwa sababu hapo tu ndio Mkenya anaweza kupata usaidizi akiwa nje za nje. Okay. Ndio. Tunapoongea sasa hivi Peter Kalisto yuko wapi? Tunapoongea hivi sasa Peter Kalisto yuko nchini Saudia na hapo kwenye kizuizi cha gereza panaitwa Tahir. Tahir. Unaongea naye tangu akuwe ndani kwa mwezi mmoja? Ndio, amewahi nipigia simu. Yes. Yeye akaniambia mimi wakati nilikuwa namuuliza makosa yapi aliyokuweka ndani. Yes. Yeye akaniambia hakuna makosa ambayo ameandikiwa. Hakuna mashtaka ambayo amepewa. Hajawahi pelekwa kotini. Yeye ameketishwa tu mahali pale. Aha. Ndiposa mimi nilikuwa na ombi langu kwa serikali yetu kuu. Yes. Mheshimiwa rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta. Kama anaweza ingilia kati na asaidie mtoto wetu awachiliwe, hata kama ni kurudishwa nchini Kenya basi arudishwe. Kati asiwe amewekwa kizuizini nchi za nje bila makosa yoyote. Okay. Ndio. Tunajua kwamba kwenye kisimba kule kuna mateso, kuna kunyanyaswa, sijui kama analalamika, chakula anapata, kuna mateso yote anapata ama yuko sawa? Kulingana na vile alinieleza. Yes. Nchi ya Saudia ukiwa ndani ni tofauti na nchi ya Kenya. Aha. Pale anapata mpaka nafasi ya kupiga simu. Okay. Ambalo ni jambo tofauti kidogo na hapa nchini Kenya. Okay. Lakini wewe unajua pia kuwa mtu akiwa hana uhuru. Yes. Hilo ni tatizo. Ukiwa ndani hauna uhuru mwafaka kama uhuru wowote wa kufanya jambo upendavyo ama ufanye kazi yako. Aha. Hiyo tayari ni jambo ambalo ni la kusikitisha. Kwa hivyo hajaniambia ameteswa. Lakini ameniambia kuishi ndani ni kugumu. Ni kugumu. Ndio. Asante sana. Na sasa dini ambalo nilikuwa nataka kujua pia, nilikuwa nataka kujua kama kuna kuna connection yoyote na kule ambako alikuwa anafanya kazi as a driver maybe in the company, ama umewahi fikia embassy yetu ya Kenya kuulizia kwamba mwanetu yuko pale na embassy ndo inashughulikia masuala kama haya? Je, mmefanya hilo la kwanza? Mmewahi fikia kule ambako anafanya kazi mjue kwamba hali ya mwanetu ikoje, na embassy mmewahi wafikia kuuliza kweli tu kuna tatizo tunataka mtusaidie hapa? Unajua sasa hali hapa mimi niko ama sisi tuko nchi reserve kabisa. Oh. Hapa nyumbani hatujafikia embassy. Yes. Maana embassy iko kule Nairobi. Yes. Na sisi tuko huku Busia. Yes. Pia bado hatujafikia na mwajiri, hatujafikiana na tujaongea na mwajiri wake. Aha. Maana hatuna mbinu yoyote ya kuwasiliana na yeye. Aha. Na pia hakukuwa ametupatia
contact zozote za mwajiri wake. Okay. Kwa hivyo bado hatujaongea na embassy, hatujafika. Labda kama tunaomba tu serikali wa mahali popote walipo, wakisikia huu ujumbe, waweze kuchunguza na kuingilia kati. Asante sana. Nashukuru. Na ulipo mauliza kama kuna mtu yote, niko nyumbani kabisa. Na niko hapa na baba mzazi. Kabla umpatie baba simu, ndio ningependa kujua kwamba maoni yako ni yepi lile swala ambalo wataka kweli hapa, ambao wataka usaidizi, kwa sababu kuri safi kabisa na labda hamna uwezo wa kufikia serikali moja kwa moja. Ni nini ambacho, ujumbe ambao ungependa kuacha kwa serikali ya Saudia, kwa embassy yetu ya Kenya, ili mpate haki ya kweli? Mimi jambo ambalo ningependa kuliomba ni ya kwamba, yes, serikali iingilie kati. Aha. Mwana wetu atoke. Aha. Na aendelee na kazi. Yes. Na kama ni vigumu, basi arejee nyumbani, arudi nyumbani. Ndio, na naendeleza pia kuambia kwa unyenyekevu embassy yetu ambayo ipo kule nchini Saudia. Yes. Ya kwamba tumenyenyekea, tunaomba ya kwamba mtoto wetu awachiliwe. Aha. Awe huru. Aha. Ili aendelee na mambo ama na kazi. Uh-huh. Kwa sababu yeye ni mtu ambaye ni ako na watoto shuleni. Yes. Na akawa huko ndani hatafanya kazi, hiyo inamaanisha kwamba, yeah, watoto wake hawataendelea na masomo. Yes. Na tunaingia muhula wa kwanza wa, uh-huh, mwaka mwezi wa saba. Yes. So akiwa nje ataweza kutafutia watoto wake waendelee na masomo. Okay. Na pia kukimu maisha ya familia. Okay. Na pia kwa serikali yetu tukufu, vile nimesema, uh-huh, kwa katika hiyo ushirikiano tunaomba ya kwamba wasaidie, uh-huh, ili kijana ama ndugu yetu, uh-huh, akaweze kutoka. Okay. Ndio. Asante sana. Naomba niongee na baba mzazi kama yuko hapo, nisikie maoni yake ni yapi. Asante. Hello. Hello. Habari? Nzuri sana baba, unaendeleaje? Niko hapa. Yes. Nasikia mwili kwa mdaifu kidogo. Oh, pole. Ya, najua kwamba kweli mwanao kama ni tegemeo tena, usikie kwamba amefungiwa ndani, lazima nasikia kwamba mwili, lazima mwili ukue kwamba unakuwa umelegea. Sasa mimi sijui lolote kwa sababu niko gizani. Aha. Niko tu kama sijui vile mambo vile inaendelea. Yes. Sasa mimi nikikaa hapa nakaa hoehoe bila kujua ni nini natendeka. Aha. Habari sahihi ambayo inaweza kusema kuhusu mambo yake huko, mtu yote akunijulisha vile ilivyo. Bali ni yeye alinieleza amewekwa ndani. Okay. Na nikiuliza yeye amewekwa kwa sababu gani? Uh-huh. Yeye pia hajawekewa mashtaka ambayo anaweza kujua. Hajui. So, sasa mimi nikiwa hapa, uh-huh, ninaingia kuvile inaweza kusema, sinaomba tu serikali, uh-huh, iingilie kati ndio nisaidie, kwa sababu sasa mimi sina njia yoyote, hata nirudi siendingi. Aha. Okay, pole sana baba. Na labda sijui kama hapo nyumbani kiongozi yule ambaye unaheshimu sana, kiongozi wa kwenu, labda tuseme kama senator, mbunge, ni nani? Mbunge no yula. Aha. Mheshimiwa yula. Aha. Na tuko na senator na Amos wako. Amos wako. Okay. Mheshimiwa Amos wako. Ni watu ambali sana, hawawezi wakatusaidia jambo kama hili, kwa sababu wao wako na sei kwa serikali, na najua kwamba akizungumza kama wakubwa wa serikali, ndugu, najua kwamba atatoka ndani kwa haraka. Sijui kama ni watu ambali hatuwezi tukafikia kwa sasa. Mimi sijawahi kuwafikia yako hata siku moja mahali wako. Yes, lakini unawapigia kwa sababu sasa ni vile ninakaa hapa nyumbani, sijawatembelea hata wengine wanijui. Aha. So sasa hapo ndio nimeshindwa mwelekeo wote. Mwelekeo Mungu yupo. Hata kama wafikie, najua kama Mungu atakufikia, na wao pia ningeomba kwamba akipata ujumbe huu
najua kwamba atalishughulikia jambo hili ndio wapate haki yake ya kufanya kazi kule Saudia, na labda ikishindikana aje nyumbani, anajua kwamba moyo wako utatulia. Nashukuru sana, nashukuru sana baba. Wacha nione kama ujumbe huu utafikia embassy yetu, ufike embassy ya Saudia. Na wale najua kwamba kuna wengi ambao nimekuwa wamekuwa kilalamika kwamba mwana alikuwa anawasaidia sana, na tangu wakuwe ndani kuna watu ambao wamekuwa mamahali. Nitaona kwamba ujumbe utafika huko nje, na tusikie pia maoni yao ni yapi. Lakini najua kwamba ujumbe ukifika pia, kama ana makosa basi wamsomee makosa, kama hana aajiliwe huru afanye kazi yake Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana, asante baba kwa kunipigia simu. Asante wewe pia kuongea na mimi. Yes baba, hata akiwa hapa nyumbani, aha, ile kazi yake ni kuweka community pamoja. Yes, na kushughulika na maisha ya wenzake ili waone wakijidumu sawasawa vizuri. Hivyo tuseme mwanao ni kiongozi. So sasa mimi sijui hiyo kazi ndio na hata mimi sijui. Sasa mimi hata kuongea mimi sijui nitaongea nini. Naona. Naona, lakini tu acha Mungu asikie kilio, na najua kwamba haki itapatikana. Okay. Kuwa na wakati mwema. I think in the next 2-3 days utapata ujumbe. Barikiwe, asante. Nashukuru sana. Asante. Haya. Basi mpenzi mtazamaji, umesikia habari hiyo toka Pusia. Huyo ni nduguye Peter Karisiko, na pia ni babake mzazi ambaye alimzaa Peter Karisiko. Mzee kweli anasema kwamba hajui nini ambacho anaweza kazungumza, kwa sababu mwanae yupo ndani na anakosa maneno ya kusema. Lakini ujumbe ni kwamba serikali yetu ya Kenya kupitia kwa embassy ipate kuchukua hatua ya kuhakikisha kwamba huyu Peter Karisiko amerudi nyumbani ama ameoka huru, kwa sababu familia yake ina tegemea sana. Mambo haya sijui ni nani ambaye anashughulikia mambo ya uhamiaji, na naomba kwamba ujumbe huu upate kusambaa hadi ufikie embassy ya Kenya, ufikie embassy ya Saudia, ufikie wale ambao wanaosimamia mambo na uhamiaji, ili watu wapate kupata haki. Alafu tetezi nyingi ambazo zinasema kwamba kazi ya embassy ya Kenya kule Saudia haijafanya kazi nzuri, kwa hivyo serikali ione ni nini ambacho inaweza ikafanya. Je, kama mtu anajitolea kutetea watoto wetu wa Kenya wale ambao wameenda kule Saudia, alafu huyo mtu anawekwa ndani, na akiwekwa ndani mashtaka asomewe, ifo tafadhali, hata vile naomba ama mamusi tunaomba kwamba haki ipate kutendeka, embassy yetu iangaliwe na ichunguzwe vizuri. Ikiwa kwamba tetezi hizi itapatikana kwamba ni kweli kazi ya embassy kule Saudia ni mbaya, then serikali ichukue hatua ya kuhakikisha kwamba wananchi ama wanetu wale ambao wanatoka hapa Kenya kwenda katika nchi za Saudia wamepata watu ambao wanaweza wakafanya kazi kikamilifu. Tumwachie mengine Mwenyezi Mungu apate kuingilia kati, na ikiwa kwamba hakuna utu kwa watu wengine wale ambao watakikana kufanya utu, tu yeye Mwenyezi Mungu tumwachia yote, na kilio cha Wakenya wale ambao wanafanya kazi Saudia kule, najua kwamba kitamfikia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yeye pia atachukua hatua yake ya kipekee kuhakikisha kwamba wale wanyonga ambao aliumba kaika ardhini hapa wamepata haki yao. Ni Mwamungu CTV, endelea kusubscribe na ulike, na pia share content yetu ikiwa kwamba umeona kwamba ina manufaa. Try to share to any group ambayo uko nayo, kuhakikisha kwamba ujumbe ule ambao ni ujumbe ni wa faida umefikia watu wote. Tuko katika mtandao 24/7 kuhakikisha kwamba watu wetu wamepata haki, na wale ambao wamenyanyaswa kwa njia mingi, labda umemtumia mpenzio pesa na haijafanya kazi, umenyanyaswa katika ndoa na vitu vingine vile vingi ambavyo tunaweza tukaweka hapa peupe kuhakikisha kwamba vimesaidia watu wetu na kuwadhahadhari kwa mambo ambayo yanaweza yakawadhuru, tafadhali tufikie hapa. Kama una namba yetu, itafute tu, omba namba, utapewa namba ya Pro Dennis Onyambo ili tupate kusaidiana. Tunasema kwamba hapa ni Mwamungu CTV, usikose kusubscribe, kulike na pia kushare content yetu. Mwamungu CTV, Enkoro Yomugusi.